Katika mapenzi kuna mambo kama usaliti, furaha, chuki, msamaha. Mapenzi ya dhati na mengine mengi. Haya yote yanapatikana katika kipindi cha Asali ya Mpenzi hapa pa Jackson TV. Naam, na hii ni Jackson TV na kipindi chako pendwa kabisa mezani ni Asali ya Penzi, kama ambavyo kinakujia kila siku ya Jumatano majira ya saa 4 kamili usiku, kikikufurahisha, kikikuhabarisha na kukuburudisha zaidi. Lakini jina langu hapa studio mimi ni Godfrey Mike Mwegole, nipo na mtanashati na mlimbwende hapa studio, watenda kujitambulisha. Lakini kabla ya kujitambulisha, tukafahamu mada ambayo tutatembea nayo hapa kukujuza na kukuelimisha zaidi. La mada ya leo hapa mezani tutaangazia yale mambo muhimu ambayo mtu anaweza kuyafanya kwa mpenzi mwenza wake, mke au mume wake, na kumfanya awe na furaha zaidi wakati wote. Moja kwa moja nikawatambulishe watu ambao niko nao hapa studio, nikianza na mtanashati kule, alafu takuja kwa mlimbwende ukawafahamu, halafu ukajifunze mengi zaidi kupitia kwao. Karibu mtanashati. Asante sana. Naam, na mpenzi mtazamaji wa Jackson TV akaweze kukufahamu zaidi majina yako. Kwa majina naitwa Jonathan Majura, ni mwanafunzi wa UDSM mwaka wa 3. Naam. Mlimbwende, karibu na wewe tujue majina yako, alafu tukaendelee sasa na mada yetu hapa mezani, mtazamaji wa Jackson TV akaweze kuburudika na kuelimika zaidi. Naam, asante. Kwa majina naitwa Shirima Jacqueline, natokea chuo kikuu cha Dar es Salaam, nipo mwaka wa 3. Asante sana. Kama ambavyo umetoka kuwasikiliza hapo, mlimbwende huyo na mtanashati kwa hakika wamependeza sana kama ambavyo unawaona mwenyewe hapo. Lakini tukakujuze tu mengi zaidi. Ni mambo gani hasa ambayo mpenzi, mume, mke anatakiwa kuyafanya kwa mwenza wake ili akamfanye kuwa wa furaha zaidi na wakafurahie ndoa au mapenzi yao? Moja kwa moja nikaanzie kwa mlimbwende hapa. Unafikiri kwamba ni mambo gani ambayo wewe unapaswa kuyafanya kwa mwenza wako, mpenzi wako? Bila shaka bado hujaolewa. Yeah. Una mchumba? Yes. Okay, vizuri sana. Ni mambo gani ambayo unapaswa kuyafanya ili kumfanya mwenza wako ama mchumba wako awe na furaha zaidi siku zote? Okay, asante. Kwa upande wangu mimi kama mtoto wa kike au kama binti, nahisi kitu ambacho kinaweza kumfanya mpenzi wangu ama mchumba wangu kuwa na furaha, swala la kwanza nahisi ni usikivu. Naam. Yes. Unajua mwanaume, kama mwanaume kwa jinsi Mungu alivyoumba, mwanaume ni mtu ambaye anahitaji kusikilizwa. Lakini sio mwanaume tu, bali hata mwanamke, ila mwanaume zaidi sana anahitaji kusikilizwa. Sasa unapokuwa msikivu kwa mpenzi wako, kwa mchumba wako, hii kidogo inafanya mahusiano yanazidi kukua. Naam. Yes. Mlimbwende ametoka kuongea hapa kuhusiana na swala la usikivu na amedokezea kuhusiana na majukumu ya ukiwa kama dada, msichana, mama, ni vizuri sana kumsikiliza mwenza wako wa kiume. Wewe unaliongeleaje hilo mtanashati? Ni kweli alichoongea kwamba mwanaume anapaswa kusikilizwa ama pakoje? Ni kweli. Unajua tunaangalia hata kwenye vitabu vya dini vinavyoelezea kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. No. Sasa kama ni kichwa cha familia, nadhani ni lazima kile kichwa kifuatwe katika maamuzi na viungo vyote vya mwili. Kwa hiyo mwanamke inabidi amsikilize sana mwanaume. Licha tu ya kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, lakini yeye ndio anaweza akaamua kitu gani ambacho kifanyike katika familia. Lakini pia mwanaume anaweza akamsikiliza mwanamke katika maamuzi. Kwa sasa hivi hii dunia yetu sio kwamba mwanaume tu inabidi asikilizwe sana, lakini pia mwanamke anabidi na yeye asikilizwe, kwa sababu na yeye pia anaweza akawa na maamuzi ya kuchangia katika familia na familia ikaonekana ni bora zaidi. Asante sana. Lakini umeongelea swala la maendeleo ya sayansi na teknolojia. Nirudi kwa mlimbwende hapa kwamba sasa hivi maendeleo ya sayansi na teknolojia kidogo yamepelekea athari kadhaa hivi, na kuwafanya wengi wao, sio wote, ni baadhi,
wasiweze kutekeleza swala hili la usikivu kwa wapendwa, wapenzi na waume zao bila shaka. Wewe unaliongeleaje hili? Unawashauri nini hasa kwenye swala zima la usikivu? Kwa kweli maendeleo ya science na teknolojia yamepelekea kidogo swala la usikivu kufa. Hii ni kutokana na mambo mbalimbali tunayoona kulingana na teknolojia yetu inavyokuwa. Unajua kwa sasa teknolojia inakuwa sana. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mambo ya simu yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo hata ile usikilizano ndani ya ndoa ama ndani ya uchumba ama ndani ya mahusiano kidogo unapungua. Lakini mimi ningewashauri wasichana wenzangu, wanawake wenzangu, mabinti kama mimi, usikivu ni jambo ambalo limetangulia zaidi. Ili mahusiano yakuwe ni lazima kuwepo na kusikilizana kati ya mchumba na mchumba, kati ya mwanaume na mwanamke, kati ya mume na mke. Naam, asante sana. Ebana, mambo yamebadilika sasa hivi. Wasichana nao wanapenda kuwa juu ya wachumba zao wa kiume. Lakini mlimbwende hapa anatujuza kwamba ama anakujuza wewe mtazamaji wa kike kwamba usikaze fuvu. Ebana, unatakiwa kumheshimu mpenzi, mchumba ama mume wako ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Lakini pia kuna ukiachana na swala la kusikilizana ndani ya nyumba, tukianza kwa mtanashati, unafikiri kwamba ni jambo gani lingine ambalo tunaweza tukalifanya ama wewe unaweza kulifanya na mpenzi wako akawa na furaha, ukamweka akiwa na furaha, amani, na akajisikia kwamba yuko na mtu ambaye anamjali hasa? Mimi nahisi vitu vingi ambavyo inabidi umfanyie, kimoja wapo ni kushiriki katika majukumu. Unajua sisi kama Watanzania siku zote huwa hatuna ile kushirikiana katika majukumu. Yaani unakuta mama anafanya majukumu yake, baba anafanya majukumu yake, au mchumba wako anafanya majukumu yake na wewe unafanya majukumu yake. Lakini kwenye kushirikiana, ukiwa tunashirikiana, mimi nikipata hiki nakuja na kuambia bana mpenzi wangu nimepata hiki, na wewe mpenzi wangu nimepata hiki, inakuwa inatuletea, inatujengea ile uaminifu. Tunakuwa tunaaminiana katika nyanja hizo zote za mapenzi au maendeleo katika mapenzi yetu. Kwa hiyo ile kuaminiana itanifanya mimi niweze kuzidisha mapenzi, nijue kwamba huyu mtu kweli tunashikamana katika kila kitu, kuliko ile kwamba wewe unafanya mambo yako na huyu anafanya mambo yake, amshirikishani, inakuwa ni kama vile aitengenezi uaminifu zaidi. Kuna falsafa ambayo inatembea sana kwa wanaume wengi sasa hivi kwamba mwanaume anapaswa kuweka usiri fulani hasa kwenye nyanja ya fedha, kwamba mwanamke hapaswi kufahamu njia zako zote wewe unazopatia pesa, na pengine hata kile ambacho unampatia cha matumizi hapaswi akifahamu chote, kwamba unamkatia kidogo hata mshahara wako pengine. Hayo mambo yapo kwenye jamii zetu. Bila shaka wewe unaliongeleaje hilo? Ni kweli kabisa kwamba wanaume wengi huwa hawaonyeshi kwamba nina kipato gani, au katika mgawanyo wa fedha inakuwa ni vigumu sana kumwambia mwanamke kwamba ninapata kiasi gani na ninatumia matumizi kiasi gani. Lakini hiyo inakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu kadri unapokuwa unamficha mwanamke, unamficha, jinsi unavyoendelea kumficha, akija kujua atatengeneza kwamba huyu mwanaume labda kuna sehemu ambazo hizi pesa anazipeleka. Sasa atakuwa anatengeneza ile perception mbaya kwamba kwa nini huyu mtu anifiche, ili hali kwamba mimi ni mpenzi wake, mimi ni mke wake, sasa kwa nini anifiche? Sasa inakuwa inatengeneza kutoelewana ndani ya familia, na hii inapelekea hata familia kuto kuelewana na hata mapenzi kupungua pia. Kwa sababu mimi uwezo ukaniambia unapata milioni moja, alafu katika kunipa hela yako unanipa 200,000 au unanipa labda 300,000, hiyo nyingine imeenda wapi? Na nikikuomba unasema hauna hela. Hapo hata kama kukupenda lazima kidogo inakuwa na changamoto. Mlimbwe nataka kuchangia hapa, labda kwa upande wake yeye anaonaje swala hilo? Naam, nikiongezea kwenye swala la ufichaji wa pesa kwa mwanaume au kwa mwanamke, hii naweza nikasema ni chanzo kikubwa sana cha kuua uaminifu. Na uaminifu tunajua kabisa kwamba uaminifu ukipotea katika mahusiano, basi na mapenzi pia yanakufa. Yes. Mimi ninachoona kwa upande wangu, hatutakiwi kuwa wasiri katika mambo ya kifamilia. Kwa sababu gani? Mwanaume akifanikiwa kukuonyesha kiasi cha pesa anachokipata, inakuwa ni rahisi sana katika kufosta maendeleo ya katika ndoa yenu, katika uchumba. Tunajua wanaume wengi hawaendelei kwa sasa kwa sababu ya usiri waliweka kwenye utunzaji wa fedha zao.
Unakuta mwanaume kwa siku, kwa mwezi anapokea mshahara wa 700,000 maybe. Lakini pesa anayokuja kuonyesha nyumbani ni ile ya matumizi tu ya kila siku. Anaacha pesa ya matumizi tu ya kila siku. Lakini uone ule mshahara exactly same unapoelekea. Hii inapelekea mwanamke kufikiri kwamba yupo mtu mwingine nje ambaye huenda anafaidi hizi pesa. Unadanga. Sasa kinachotokea ni nini? Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba hata mimi kama nina kazi ninayojishughulisha nayo, pesa nitakayopata siwezi kuonyesha nikiwa na hisia kwamba huenda mwanaume wangu sipo naye kwa future. Huenda ametengeneza mazingira ya kuwa na mwanamke mwingine kwa future. Kwa hii inapelekea kuwa mahusiano, na kwa ufupi ni kwamba tunakwenda kupoteza kabisa huu uchungu ambao tayari ulikuwa upo. Kuna dhana ambazo wanawake wengi sasa hivi huwa wanazitengeneza kwamba unapoolewa basi unatakiwa kumfanya mumeo kama kitega uchumi hivi. Hata kama ameshakupa chanzo cha kujipatia fedha wewe kama wewe, lakini kwa mfano labda amekuanzishia biashara, lakini unakuta kiasi kinachopatikana umepata labda 200,000 faida, unasema mimi nitapeleka 100,000 au 150,000 hii 50 naificha. Sasa hapo panakuaje? Yani chanzo kinakuwa changamoto hasa inakuwa kwa upande wa wanawake wenyewe, au chanzo kinaletwa na wababa kuanza kuficha baadhi ya vitu? Hilo likoje hasa? Kwa upande wangu, chanzo kikubwa ni wanaume. Mwanaume anapoanza kuficha pesa, mimi kama mwanamke siwezi kuonyesha kiwango changu exactly, kwa sababu tunavyojua mwanamke ni mtu ambaye muda wote akili yake inawaza maendeleo. Katika kufikiri swala zima la maendeleo, mwanamke anafikiri zaidi sana kuliko mwanaume. Mwanaume anaweza kaisi kula inatosha, kuvaa inatosha na vitu vingine. Lakini mwanamke anaweza kuwaza zaidi. Watoto wanatakiwa kusoma, watasomaje? Familia inatakiwa kukua. Kwa sababu mwisho wa siku maisha sio kula tu na kuvaa. Watoto wanatakiwa wasome, unatakiwa ujenge. Wazazi pia, tuliacha wazazi nyumbani, lazima waishi vizuri na. Kwa hiyo ninachokiona mimi, wanaume na wanawake wote wanatakiwa kushirikiana katika majukumu bila kuangalia kwamba huyu mwanamke nikimuonyesha langu kutatokea hichi na hichi na hichi. Tuondoe fikra mbaya. Ndugu mtazamaji, mambo ni moto hapa. Unaona mwenyewe ladha ambayo unaipata hapa. Mtanashati anafunguka huku mlimbwende naye akifunguka ya kwake kuhusiana na mambo ambayo wanapaswa kuyafanya watu ambao wanapendana na wana malengo ya kuishi pamoja. Lakini moja kwa moja tukaendelee pia vile vile ukaendelee kupata udambu wa mambo kutoka hapa kwenye studio zetu za Jackson TV. Lakini swala lingine ukiachana na kusikilizana na kushiriki katika mambo mbalimbali kama vile vitega uchumi na mambo ambayo yanawafanya nyie kupata maendeleo, unafikiri ni jambo gani hasa mlimbwende ambalo wewe kama dada, kama mama ajaye paswa kulifanya ili mumeo anapotoka nje kule aseme kweli nina mama jasiri, hawai kurudi ili hawai kurudi. Unajua kuna baadhi ya wanaume huwa hawarudi mapema nyumbani kwao wanapotoka kazini kwa sababu ya tu ya vitu fulani kero zinakuwa nyingi, mwanamke anakuwa na kubu. Sasa wewe unaonaje kwamba ni kitu gani kingine ambacho natakiwa kufanya? Asante ndugu mtangazaji. Kitu kingine ambacho naona mwanamke na mwanaume pia wanatakiwa kufanya katika uchumba ama mahusiano ama ndoa ni kupendezwa na kazi anayoifanya mwenza wako. Ni kivipi? Inawezekana mwanaume wako labda ni mchimba mawe ama ni fundi ujenzi au ni machinga. Ama ni machinga, ni mpiga picha. Mambo kama hayo. Mke ama mchumba unatakiwa kuonyesha kupendezwa na kazi anayoifanya mpenzi wako. Uachane na yale maisha ya kuangalia mbona mpenzi wake fulani yeye anaendesha gari fulani, mbona yeye anafanya kazi ofisi fulani. Ukianza kuonyesha mambo kama yale, tayari unaonekana kuto kupendezwa na kazi anayoifanya mpenzi wako. Lakini ukianza kupendezwa na kile kitu anachokifanya, unakuwa unamfanyia motivation, anazidi kupambana zaidi na zaidi. Na mwanaume, ni kuibia siri kidogo, akishaona kitu kama kile, anazidi kuwekeza katika mapenzi. Anazidi kufanya kwamba ni muoneshe kwamba na mimi naweza. Sio kwamba wali tu anaweza, na mimi ni muoneshe kwamba na mimi naweza. Bana, tunajifunza sana hapa studio. Mambo ni fire, mambo ni moto. Kumbe, nimejifunza hapa kutoka kwa mlimbwende kwamba ukimuona mwanaume amefanikiwa,
basi kuna siri kubwa, kuna chachu fulani ya mwanamke ama kuna mlimbwende nyuma yake ambaye amemchochea akamhamasisha. Usione vinaelea tu vinaundwa. Sasa wewe na mtazamaji wa Jackson TV ambaye ni wa jinsia ya kike, unapoona mkaka amefanikiwa, jiulize kwanza amefanikiwa vipi. Lakini ukiona hajafanikiwa, hebu mjengee mazingira ya kuona kwamba unamtengenezaje na kumpa moyo azidi kufanikiwa. Ni mlimbwende huyo alikuwa akitueleza. Mtanashati, kwa upande wako wewe ikoje hasa? Kwangu mimi naona ili kufanya mapenzi yawe mazuri. Unajua mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho kinajali kitu sana, amazing sana, sana hisia. Kwa hiyo wewe kama dada, jaribu kumfanya mwenza wako awe rafiki yako. Kitu ambacho kinatufanya sisi wengi ndio tu fail au tushindwe kuendeleza mapenzi yetu, tunawachukulia kwamba huyu ni mpenzi wangu. Yaani huyu ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kama ni mpenzi wako, kuna vitu baadhi ya vitu unakuwa unamficha. Ndio. Kwa hiyo ukimfanya kama awe rafiki, unajua rafiki unamwambia kila kitu. Unamwambia kila kitu. Ya kwamba leo bana niko hivi, hivi na hivi, no. Situation yangu mbona sielewi. Lakini ukimfanya kama ni mpenzi, kwanza unakuwa unaenda kwake ni kiupenzi zaidi. Kiupenzi zaidi. Ukiingia hata kwake, yani unakaa ile unakuwa romantic. Yaani kumba kweli, yes. Sasa ukiingia kwamba niende tu kwamba nijifanye kwamba ni mpenzi wangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo utamficha ficha. Ndio. Hautataka akuone. Yaani aseme kwamba msichana mbona yuko hivi. Sasa mwisho akija kukujua kwamba mbona kama sasa hivi yuko tofauti. Kwenye upenzi mbona alikuwa hivi au kwenye uchumba alikuwa hivi, sasa hivi yuko tofauti. Lazima huyu mtu apunguze mapenzi. Lakini kama ulikuwa unamfanya kama ni rafiki, maana yake vitu yako vyote utamweleza. Yaani utajiweka uko free sana. Yaani kila kitu atakijua. Kwa hiyo hata mapenzi yeye kwake kama ameamua kweli kukupenda, haitakuwa na haja ya ukakasi kwamba mbona mpenzi wangu yuko hivi na hivi kwa sasa hivi. Kwa hiyo mapenzi yataendelea kuongezeka kwa sababu atakuwa umempa mwanga wa kujua vizuri. Asante sana. Kuna swali lingine ambalo watu huwa wanalisemea semea sana kwamba mnapokuwa kwenye mahusiano kuna baadhi pia ya jamii kwamba kwa mfano mtanashati na mlimbwende nyie ni wapenzi, mko kwenye mahusiano. Sasa wazazi wako mlimbwende wanageuka kuwa wazazi wa mtanashati. Alafu wazazi wa mtanashati wanakugeuka kuwa wazazi wako. Maana yake ni kwamba mnabadilishana wazazi. Nia ni kwamba kujenga ule ukaribu zaidi, kwamba wewe ukipenda wazazi wake huyu na utapenda na yeye. Na hiyo ni kweli kwa sababu unakuta mimi hata kama nikifanya kosa wazazi wangu hawatakuja, huyu akifanya kosa, mimi nikifanya kosa, wazazi wake watakuja direct kumwataki kwamba kwa nini umemfanyia hivi. Lakini hawatajua kwamba chanzo labda nilikuwa ni mimi, ndio maana huyu labda akafanya kosa. Lakini watakuja tu aniataki, wewe mbona umefanya hivi, umemfanyia hivi mtoto wa watu, mbona mtoto wa watu ni mstaarabu tu. Lakini hawajui kwamba labda yule ndo ana tatizo fulani. Kwa hiyo wazazi tunabadilishana. Wazazi wa huyu watakuwa wanamjali sana huyu, na wazazi wa huyu pia watakuwa wanamjali sana. Na mimi nikiona unawajali sana wazazi wangu, kweli inaleta kitu fulani hivi. Yaani unaona kwamba anawaheshimu wazazi wangu. Wakija kwetu hakasiku, unajua kuna baadhi ya walimbwende. Tunaweza kuita hivyo. Sasa house hii ni wanakwani walimbwende au ni kwani walimbwenda, kwa sababu wazazi wako wanakuja kwako lakini ananuna, anakasirika. Sasa hili likoje hasa? Yaani una kidogo mwanaume unakuwa labda mlimwenda, tueleze kidogo hapo pengine tuweze kupata kitu. Naam, niseme kitu kidogo kulingana na kuhusiana na hii mada ya kwamba ya kuwaheshimu wazazi. Niseme ni kuwaheshimu wazazi. Unajua hakuna mtu ambaye anapenda wazazi wake wadharaulike, ama hakuna mtu ambaye anapenda wazazi wake wateseke. Kwa hiyo ninachokitegemea mimi kama mwanamke, mzazi wangu akija kwako, basi utamtreat vizuri. Utaishi vizuri na mzazi wangu. Ndio. Lakini pia na mwanaume anachotegemea kutoka kwa mwanamke wake ni mwanamke kuweza kuishi vizuri na wazazi wa familia ya upande wa mwanaume. Sasa inapotokea kwamba mwanamke haelewani na mzazi wa kijana, lazima kuwepo na changamoto. Haya mahusiano hayawezi kukua, ni kuambie kabisa ndugu msikilizaji. Kinachotakiwa katika mahusiano ni heshima. Wanawake wengi sasa hivi wamekuwa na gubu. Niseme ni gubu kwa sababu
mwanamke anaweza katembelewa na mama wa mwanaume. Lakini mama anapokuwa pale nyumbani, mwanamke kila saa amenuna. Mwanamke kila saa hataki kusema chochote. Mwanamke hataki kupiga kwa wakati. Kwa mamuku wewe hakuna kwa wakati. Hata alafu unakuta kwa mazingira ya jamii zetu nyingi za Kitanzania unakuta wazazi wengi wanapokuja labda wanaugua tuuguze kidogo. Sasa unakuta jamaa anatoka kwenda kushughulika kutafuta pesa. Na mama anabaki na maana mzazi wa kike au wa kiume pale nyumbani atakiwa mshughulikie. Lakini unakuta kuna kuchangamoto, mama anaficha kulinda ile ndoa yenu, lakini moyoni anajua kwamba mtoto wangu kumbe ameshapotea. Ndo ameshapotea. Lakini pia kuna kitu kimoja kwamba mwanaume mzazi wa mwanaume yuko nyumbani. Alafu mwanamke anafanya kumwambia mpenzi wake, "Eh bwana, mama amekaa muda mrefu. Inabidi sasa arudi kijijini." Mama bwana, hapa saizi kwanza mama amefika tumeanza kupika sana. Vyakula tumekuwa vikienda vingi sana. Inaisha sana, mbona? Hii kitu pia inafanya kupoteza mwanaume, anapoteza mapenzi. Anapoteza mapenzi. Anaanza kuhisi kwa nini huyu mtu hamjali mama angu? Kama je hawezi kumjali mama angu, ataweza kunijali mimi? Na vipi kuhusu watoto utakaowaleta? Ni kweli. Kwa hii kitu tujaribu kuangalia sana, tujaribu kuwa makini sana. Mzazi wa mtu anatakiwa kuheshimika. Mpende na umthamini kama unavyomthamini mtoto wake. Kwa sababu huwezi kumpenda mtoto wa mtu angali humpendi mamake aliyemzaa. Utapendaje boga? Utapendaje boga wakati mti wenyewe unauchukua bado hujalipenda? Kumbe tunatakiwa tufahamu kwamba damu kwanza ni nzito kuliko maji. Ehe, kuna tofauti kati ya mapenzi yako yako wewe na wazazi. Ni kweli. Mapenzi yake yeye mumeo au mkeo na wazazi wake, lakini pia kuna tofauti kati ya mapenzi yake yeye na wewe. Nyie mmeunganishwa na hisia, makubaliano yenu yameunganisha, lakini kuna damu ambayo imemuongoza. Kwa unapoanza kuijali damu yake, hakika utaanza kumteka yeye moja kwa moja. Ni kweli. Basi ndugu mtazamaji wa Jackson TV, unaendelea kujifunza mambo mengi sana. Tunapata funzo hapa kwamba wa mama, wa dada, mambo mengi sana mnatakiwa kuyafanya, na wa baba pia vile vile, na wakaka ambao wako kwenye mahusiano, kwamba kuwajali wazazi ni swala ambalo linaweza kuoteka sana ama kuziteka hisia za mwenzi wako, na akaweza kufurahia akajisifu kwamba kwa hakika hapa nina mtanashati na mlimbwende ambaye anajali, ananithamini na kunijali na kunipa ile caring wazungu wenyewe wanasema. Lakini mambo yapo mengi sana. Mlimbwende, tunaweza tukatoka hapo kidogo, ukiachana swala kuwajali wazazi. Naam. Ni swala gani lingine ambalo wewe unaona kwamba nikilifanya hili mpenzi wangu kwa hakika hatochelewa kurudi? Yaani akili zake hata anapokuwa kazini atakuwa anawaza, anakutumia ujumbe kwamba umeshakula dali? Vipi unaumwa? Umekunywa maji? Vipi? Angalia usinywe maji mengi, wawe usinywe ukasongwa na mafuriko. Vitu kama hivyo. Unahisi ni mambo gani hasa ambayo napaswa kuyafanya ili kuhakikisha kwamba mpenzi wako anakuwa na furaha wakati wote? Asante ndugu mtangazaji. Kitu kingine ambacho kinaweza kumfanya mpenzi wangu akawa na furaha muda wote, ama wanandoa wakawa na furaha muda wote, na hisi kitu kikubwa ni heshima, pamoja na yani kule kuheshimiana, kauli nzuri kwa mwenza wako. Je, ni kauli gani? Kazi hapo hapo, kazi hapo. Yaani kazi hapo kwenye heshima. Kwenye heshima ambayo tunapata hapo. Wewe kama mpenzi, mchumba au mwanandoa, je, ni kauli zipi unazitumia kwa mpenzi wako? Je, ni kauli ambazo zinamfanya yeye ajione ni mtu gani katika maisha yake? You feel like a king. Unajua watu wengi wa Kiingereza tu. You feel like a king. Yaani unajisikia kama mfalme. Unaambiwa hata kama una pesa, kauli fulani za kukumotivate. Hapo, hebu endelea, hapo. Ebwana, dunia kwa jinsi inavyoenda pamoja na utandawazi, wanawake wengi sana wamekuwa na ulimbukeni mmoja kwamba mwanamke kuongea sana. Wanawake wengi wamekuwa wakiongea sana, wakifuatia maisha yale ya mitandaoni. Mwanamke amekuwa muda wote yuko juu juu kama wasanii wa Bongo Movie. Sasa hii kitu kidogo inafanya mahusiano yanakufa. Mahusiano mengi sana tunaona this time around, mahusiano mengi sana yanaharibika kwa sababu ya kukosa kauli nzuri kwa mpenzi wako. Mwanamke unatakiwa uongee kauli nzuri ambazo mwanaume hata akiwa kazini kila saa kile yake inakufikiria. Anakuwaza wewe. Naam.
Uko nyumbani, hi darling, unaendeleaje? Umetoka kazini, pole. Pole. Vipi kazi ilikuwaje? Kazi ilikuwaje? Unampokea hata kama amebeba amebeba kibahasha kidogo? Unakipokea. Lakini sio mwanaume amefika tu. He? Wewe, nilikuwa nakupigia simu mchana kutwa upokee. Upokee, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Una shida gani? Umeanza na wanawake wapi? Kumbe alikuwa mgodini, alikuwa chini ya handaki anachimba, maskini ya Mungu simu ilikuwa mbali muda huo. Wewe mawazo yako nawaza kwamba pengine alikuwa na mwanamke mwingine. Kumbe sivyo. Sasa mwanamke unataka uwe na kauli nzuri. Hi darling. Darling, the whole day nimekupigia leo. Hujapokea simu yangu. Kwa nini? Baby, I was so cold. Nilijua labda kuna kitu kimekupata. Kuna shida yote. Vipi? Kulikuwa na shida gani darling? Unashindwa kuleta zile negative perception. Yaani unamface yeye kwamba labda kuna kitu kilikuwa kimekutokea. Lakini sio unachukua tu kwamba wewe inaonekana ulikuwa mbona ulikuwa upokei simu? Au ulikuwa sehemu. Yaani unaanza kumwataka, kumjengea mawazo hasi. Kama akiona hivyo unaendelea hivyo, anaweza akafanya kweli hapo mambo yake. Kwa sababu vitu kama hivyo vinaweza vikamchochea. Yaani watu tunakuna. Sasa huyu ananihisi kila siku hivyo mimi. Mbona siku hii nitekeleze tu moja kwa moja tu ili tu. Kumbe mwanamke ana mchango mkubwa sana wa kumbadilisha mumewe. Ni sana. Na akaweza kurudi hata kama alikuwa kweli anafanya mambo hayo. Unajua kumbe nimejifunza kitu. Ndugu mtazamaji wa Jackson TV, wacha nikujuze tu kitu kimoja. Kumbe mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kumbadilisha mumewe awe katika mstari hata kama mwanaume alikuwa anachepuka. Alikuwa anachelewa kurudi kazini, lakini maneno, kauli za mwanamke, "Hello daddy, kwa nini umechelewa leo? Sio kawaida yako. Au usafiri ulikuwa unasumbua? Au kama ana usafiri, mna usafiri wenu? Au foleni ilikuwa kubwa sana njiani? Nini? Pole na kazi." Yaani kazini huko hawajakusumbua. Hawajakusumbua. Mchana ulikula, mbona unaonekana dhaifu? Unajua kuna muda mwingine mwanaume anakutana changamoto sana. Kwa sababu unakuta nyumbani amepigiwa simu, mzazi anaumwa, majukumu labda mtoto sijui hajapata ada ya shule. Alafu kazi zenyewe tunafanya tofauti na labda mtu yuko labda garage, labda yuko anifundiche mtu amekuja nani anamshika anakutana na changamoto kule kazini. Kwa anapokuja huku anakutoka na changamoto na hasira za kazini, afu akifika nyumbani na wewe unamwamshia tena jalamba lingine. Lazima atafute sehemu ya kujificha, lazima atafute sehemu ya kujitulizia. Kwa sasa hivi anasema anatafuta chaka, lazima litafute chaka. Kwa hiyo hakikisha kwamba chaka lako unalimwagilia ya maji linakuwa na kijani kibichi ili mtu anapokuja na kibiriti akilipiga moto inafanya ndo watu aliungui jijini tunajua hapo aliungui. Na niongeze kitu kimoja hapo. Wanawake tuache gubu, tuache viburi, tuache tabia ya kununa kusiko na sababu. Ni kweli. Mwanaume wako umempigia simu hajapokea labda ndani ya masaa 3, 4, 5 and then baadaye anakuja kukupigia wewe umeshanuna. Hujataka kujua tatizo ni nini. Tayari umeshanuna. Umemwekea sasa utaki kuongea chochote, ama akikuongelesha unaongea kwa kiburi, unaongea kwa dharau. Nisikufiche, mwanaume ni lazima atafute sehemu ambapo roho yake itatulia. Hata kama angekuwa anakupenda kiasi gani, kauli ndio itakamfanya either yeye abaki ama aondoke. Lazima. Kwa niwashauri mabinti wenzangu, wanawake na watu wote walioko kwenye mahusiano, kauli ni kitu cha muhimu sana. Lakini sio kwa mwanamke tu. Sio kwa mwanamke tu. No. Hata mwanaume unapaswa kuwa na kauli nzuri kwa mpenzi wako. Na kitu kimoja, unajua wanawake wanapenda sana ile kujaliwa sana. Yaani anapenda sana awekwe kama mtoto. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo wanaume wanavisahau ni hicho kitu. Jaribu kumweka mwanamke kama mtoto. Yaani kama vile mtoto anavyohitaji care. Una asubuhi labda umeenda kazini unamtexti, "Mamangu vipi, unaendeleaje?" Hata kama mko mbali, atuongelee tu kwamba watu mmelala wote. Tunaongelea labda wewe uko sehemu fulani na yeye yuko sehemu fulani. Wewe uko kwenu na yeye yuko kwao. Sasa inachukulia ile kwamba nimeamka sasa naanza kumtext, "Baby vipi? Nimekuja, imeenda hivi, naenda kazini." Nikitoka tena kazini au bado niko kazini kule na mtext, "Umekula malkia wangu, endeleaje hivi?" Yaani ana feel ile kwamba ninajali. Yaani wasichana wanapenda sana kujaliwa. Yaani tuwe real tu. Mwanamke anahitaji sana care kuliko sisi. Sisi sio sana ile. Sawa, unaweza kujaliwa, lakini ile sio kwamba kama mwanamke. Yaani mwanamke ukionyesha care hata unaweza kumuiba. Hata ni mke wa rafiki yako au ni mtu wa rafiki yako. Ukianza kumjali tu,
ataanza kutoa yale mawazo kwa yule mtu wake, anaanza kukukonsani wewe. Yani anakuwa anakaa tu anafikiria kujibu text hivyo na hivyo. Yani anataka ile, na akiongea inabidi unamsikiliza sasa. Unaona? Anaongea. Anaongea. Sio una, anaongea tu na kele wewe, tulia wewe, umeshaanza mwanamke gubu sana wewe. Na niongeze kitu hapo ndugu msikilizaji. Wanaume kidogo mnatakiwa mpunguze ukauzu. Yes, na hisi nitumie neno hilo, ukauzu. Wanaume wengi sana serious sana. Serious. Yes, wanaume wengi sana wenyewe wanakuta kwamba ni watu fulani kwamba mimi sitakiwi kujali sana kwa sababu nikimuonyesha mwanamke neno sasa hivi analitumia ukulungwa. Yaani ukulungwa watu wagumu, kwa wambuzi, mbuzi mno. Anajikuta ni mtu mgumu sana kiasi kwamba hataki kuonyesha hisia zake za kimapenzi kwa mpendwa wake. Naam. Sasa ile kitu inapelekea, sawa, mwanamke unaweza ukao unamjali, unampa kila kitu anachokitaka, pesa unampatia inapotakiwa. Lakini kwa nini mwanamke anaamua kucheat ama kwa nini mwanamke anaamua kutafuta mtu mwingine? Naam. Hii ni kwa sababu wanaume wengi, mwanamke anahitaji carings. Mwanamke anahitaji kauli nzuri, mwanamke anahitaji kubembelezwa. Sasa unakuta mwanaume sasa anakupa kila kitu. Lakini kuna vile vitu unavyopata. Kuna ile hali fulani ya time. Kuna muda unatakiwa utulie. Mtu uambie maneno mazuri. Sasa wewe ndio moyo wangu. Wewe ndio ua langu. Exactly. Wewe ni mti na mimi ni ndege nimeshatua pale. Kwa hiyo maneno kama hayo ya kimalavi davi. Unatakiwa umbembeleze. Bila shaka unamaanisha kitu kama hicho. Hicho ndicho ninachokimaanisha. Mwanaume unatakiwa umjali mpenzi wako. Maneno mazuri ni msingi wa kila kitu. Ni kama nilivyotangulia kusema awali. Mwanamke anahitaji, sawa mimi utanipa hela, lakini nani anibembeleze? Inabidi nitafute mtu wa kunibembeleza. Huko napata hela, huko nabembeleza. Sasa kwa nini niwe na watu wawili kwa wakati mmoja wakati mwanaume wangu ili ni jukumu lake? Naona wanaume wanatakiwa kuwa responsible. Ni kweli. Wanatakiwa kuwa responsible. Kwa kweli. Bwana, wanaume mnatakiwa kuwajibika. Ama tunatakiwa kuwajibika kwa sababu na mimi ni mmoja wao. Kuwajibika huko, unatakiwa uwe romantic. Tusiwe kauzu sana. Mlimbwende anatujuza hapa. Tuwe romantic. Maneno mazuri, wabembelezwe. Nilichojifunza kutoka kwa mtanashati na Mlimbwende hapa ni kwamba kumbe mwanamke anahitaji kupewa kipaumbele. Unatakiwa umsikilize, umpe caring, wazungu wanasema umjali, umthamini. Umtunze, lakini mwanaume anachohitaji ni heshima. Umheshimu. Ukimheshimu tu inakuwa hivi. Mwanamke jishushe. Jishushe, kuwa chini. Wewe jifanye kwamba mda mwingine jifanye kwamba mjinga. Hapo mambo yatakwenda vizuri sana. Yaani hata kama umekosea, kuna ile unakuta umekosea alafu unakuja juu. Inakuwa kidogo haileti ile kwa sababu mwanaume hata tangu huko enzi na enzi mwanaume ni mtu fulani hivi ambaye anataka anyenyekewe. Yaani ukitaka kushindana na mwanaume, ni wanaume wachache sana ambao unakuta wananyenyekea sana. Ni yani wengi ni wanakuwa wanakufuata wewe unaponyenyekea, na yeye anaanza kujishusha kwako. Anaona kumbe hapa ninaheshimiwa, basi na mimi nianze kumfanyia hivi. Lakini ukija juu, na yeye sasa ataanza kuonesha kwamba huyu anakuja juu, afu na mimi ni mwanaume, na yeye anaanza kuja juu. Sasa hapo nani atakayeumia? Inakuwa sasa sio mapenzi, ni kama visasi. Ni kama visasi. Sasa tunasema sasa vita ya chini inaanza, na likija kulipuka bomu, inakuwa ni mambo ya moyoni sasa yanatoka sasa hapo. Okay, tumeongelea kwa upana zaidi kuhusiana na swala zima hilo la jinsi mwanaume anatakiwa kufanya vitu gani kumheshimu, kumpa care mwanamke, lakini mwanamke anatakiwa kumheshimu sana mwanaume, lakini kwa wote heshima itakiwe wepo, kujaliana. Lakini swala gani lingine Mlimbwende ambalo unaweza kulifanya hasa mtanashati wako? Okay. Handsome, sasa hivi wanaita hivyo. Akawa na furaha wakati wote, akili yake ikasema hakika my queen, malkia wangu nyumbani au kazini kule aliko. Wazidi kuliko hao niliowaonaona. Kuna kamsemo sasa hivi kanasema kwamba kweli wapo wazuri, lakini wewe ni zaidi. Wewe ni zaidi. Unafikiri jambo gani lingine ambalo unahisi kwamba linaweza kumfanya mpenzi wako akawa na furaha zaidi? Okay. Jambo jingine ni kuwa na maisha binafsi. Kuwa na maisha yako private. Je, ni maisha gani haya private? Cha kwanza kumekuwa na ulimbukeni mwingi sana wa watu kuishi maisha, kutaka kuishi maisha ya watu wanaoyaishi. Kuiga maisha. Unakuta familia fulani ama mahusiano fulani,
huyu kila siku bibi yake anampeleka vacation. Leo ameenda beach somewhere, yes, ameenda kwenye garden flani. Yes, wanna have some fun. Sasa wewe kwa sababu mpenzi wako sio mtu wa mambo yale, basi kutaka kumforce aingie katika mambo yale. Iki ukweli ina mwanaume anafanya. Sasa ina maana mtu wangu basi hajaridhika na maisha mimi ninayo yaishi, anataka maisha pale pale kwamba uridhike na maisha aliyonayo mpenzi wako. Kama umeamua kumpenda, basi ishi yale maisha ambayo yeye anayaishi. Mambo mengine yatabadilika taratibu taratibu, lakini tusijaribu kana wewe ukawa ndio chanzo cha yale maisha kubadilika. Naam, tusiwe chanzo cha kuforce vitu. Tusitake kuishi maisha watu wanayoishi, tuishi maisha yetu binafsi. Lakini pia swala jingine ambalo naweza kuongeza hapo, swala la usafi na utanashati. Usafi na utanashati, yani hapo kwa kweli swala la usafi ni jambo ambalo linachangia sana mwanaume ama mahusiano kukua. Naam. Hivi umewahi kuimagine siku moja umekaa na mpenzi wako, yuko smart, alafu wewe unanuka jasho. Alafu mwanaume anakutana na mwanamke ananukia vizuri. Vizuri, yuko na harufu maridhawa kabisa. Mwanamke ni mrembo, amependeza, amejipangilia juu mpaka chini. Hivi unategemea huyu mwanaume asitamani kuwa na yule mwanamke? Hakika mwanaume anaweza akahamisha kidogo baadhi ya mambo kwa mlimbwende mwingine. Kwa sababu cha kwanza, hakuna mwanaume anayependa kutembea na mwanamke ambaye yuko hajapendeza. Ambaye sio msafi. Mwanamke sio msafi. Naam, unaweza usiwe na nguo nzuri, unaweza usiwe na hela ya kutengeneza nywele sana kama wengine wanapotengeneza. Kama wewe ulipotengeneza na kupendeza vizuri. Naam, unaweza usiwe na hela ya kuweka makucha yale, kupaka makucha rangi, lakini mwili wako muda wote unatakiwa kuwa smart. Mwanamke kama mwanamke inahitajika awe safi sana. Yaani muda wote alivyo maumbile na yeye halivyo kiukweli. Twende tu mbele turudi nyuma, hata kama usipokuwa na mpenzi, lakini ukijitahidi kuwa safi unaonekana kidogo ni figa moja ambayo kila mtu atatamani kuwa. Yaani ukipita tu ana Nise bwana yule dada sura hana lakini usafi. Lakini usafi unapita tu unanuka moshi. Kweli hata kama una sura nzuri. Kiukweli mimi niseme kitu kimoja, wanawake, nisisitize zaidi kwa wanawake kwa sababu mimi pia ni mwanamke. Wanawake tunahitajika kuwa watu wasafi muda wote. Sio mwanamke tena umekaa kidogo unafanya hivi, watu wote unaona wamegeuka. Mara umekaa yani umeongea tu kidogo watu wote wanataka kuondoka. Hicho kitu kwa kweli hata mwanaume hakimvuti. Lakini pia wanaume, kwa upande mwingine wanaume jamani wanatakiwa pia kuwa wasafi. Naam. Mwanaume kunuka jasho sio kitu kizuri kwa kweli. Mwanaume amefua tu viatu miguu. Kwa kweli hata na mahusiano lazima yafe. Hakuna mtu anayependa kuwa na mtu ambaye sio mtanashati. Alafu eti unakuta unalala na huyo. Kikweli kama wanaume hapo, kwa wanaume hapo. Kwa wanaume. Mimi naye ni mwanaume lakini wanaume hapo. Hapo. Unakuta wiki nzima tujafua nani? Yaani unakuta mtu kavaa buku wiki nzima. Sasa imagine mtu wiki nzima aja, alafu ana manyoya kila sehemu na aogi. Unajua tunatofautiana kazi, yani kuna zile kazi mtu akifanya hata ukisikia mtu ile harufu unajua huyu anafanya kazi fulani. Yeye inawezekana ni mchimba mitalo labda. Unajua kuna zile kazi ambazo zinahitaji nguvu, na kama zinahitaji nguvu lazima utoe jasho sana. Sasa unakuta mtu ndo anaenda hivyo hivyo kwa mpenzi wake. Oh, hani sijui nini na nini unamkumbatia mtu. Kikweli atakuwa na kuvumilia tu, ila itafikia hatua huyu mtu ataanza kuchoka. Na akienda akakutana na vile tunaita visharubaro vyetu vile spray muda wote nini, kamejitupia, kamenyoa vizuri, lazima tu huyu mtu atakuacha. Yaani twende mbele turudi nyuma. Hata kama ungekuwa wewe ndo mwanamke, yaani usingevumilia hiki kitu. Na niongeze pia kitu hapo, usafi usiishie tu kwenye mwili wako na mavazi yako, lakini mpaka kule unapolala. Wanawake wengi sana ukimkuta nje ni mrembo na anavutia sana. Lakini twende sehemu anapolala, nyumba ni chafu, vyombo viko vimegaragazwa tu kila mahali. Yani kwanza kapika usiku mbili unakuta vyombo viko pale ni vichafu, vinatoa harufu mwiko mara huko kwenye viatu. Yani unakuta yani haelewi, lakini ukimwona nje ukimwona nje kweli ni mtanashati na ni mrembo vizuri kabisa. Safi kabisa. Usafi unabidi uanze kuanzia unapolala pale unapoamkia. Je, mazingira ya nyumbani kwako ni masafi? Tusiishie kukuona tu nje uko smart, lakini nyumbani kwako hapaingiliki. Hapana, hakuna mwanaume anayependa kuishi na mwanamke ambaye ni mchafu, na wala hakuna mwanamke anayependa kuishi na mwanaume ambaye ni mchafu. Tujitahidi kuwa na mipangilio mizuri, nyumba iwe safi. Hata mwanaume akifika,
mandhari inavutia. Mambo yanavutia. Mambo yanavutia. Na mkaambiana pia unamwambia mume wako kwamba bana hebu jaribu kuwa hivi. Hebu jiweke katika hali. Akifika tu hebu bana kaoge kwanza kabla ya yote. Akifanya hivi hebu fanya hivi naomba unyoe. Yaani tunakuwa tunaelekezana. Mm. Wengi tunakuwa yani hatuwekani kama marafiki. Yaani ile kuelekezana. Kwamba yani paka inafikia tu labda marafiki zake ndio wamwambie. Unaona kama azielekezana. Ana mpenzi. Na kila siku unakutana naye sasa. Kuna vitu vingine ni vya kuelekezana. Sisi kama wapenzi, watu ambao tumeingia katika mapenzi, unamuelekeza tu kiukweli. Kwamba bwana mwenzangu, nywele hembe sasa zimeshazidi kazitoa. Na hii shati umevaa jana. Umevaa jana. Hebu vaa hii. Hapana, leo usirudie vaa. Usirudie. Mbona ni vitu ambavyo vitu vya kuwa marafiki. Unatengenezana. Na kuna lugha nzuri za jinsi ya kumwambia mtu. Sio umekutana tu na mtu, wewe bwana wewe bwana mchafu. Hai make sense kwa kauli. Penzi wangu, mbona kama hii t-shirt uliovalia sijaipenda? Mbona kama itakuwa imechafuka chafuka? Badilisha basi. Mbona kama leo umesweat? Hebu fanya uoge. Fanya kidogo. Jifanyie usafi. Unajua mpenzi wangu mimi napenda nikuona uko smart, eh? Unaenda kutengenezea mazingira yeye kumwambia akakasirika. Naam, naam, naam. Hicho ndio kitu. Kuandalia nguo zikopa. Nenda kwanza uoge afu badilisha hizo uweke sehemu fulani. Kwa mfano, tumekuwa tukiona watu mbalimbali, unakuta mtu ana mpenzi wake ama mtu wanandoa. Baada wakigombana kidogo unaanza kusikia kwanza wewe mchafu, ufui. Wanaanza kutoa ya moyo. Ndani sasa yale. Lakini ingekuwa vizuri sana kama mwanamke ama mwanaume angekuwa na mgaidi mwenzake. Eh bwana, hii nguo uliyovaa kiukweli sio safi. Embu ukivaa inaona inakupendeza zaidi. Na kuna ile namna bwana unamwambia mpenzi wako leo, unaona kabisa hapa leo kama kuna harufu si vizuri. Unaona? Mpenzi wangu, yaani naona kama utakuwa umesweti sweti, basi kaoge hata kidogo. Kaoge bwana. Ikiwezekana unamchukua mazuri. Unamshika mkono unampeleka bafuni. Alafu akifika bafuni, yeye akiendelea na mambo yake kule, unarudi kidogo mpo tu kamwambia. Kuna kawimbo fulani kamlisho mpoto hivi kanasema unasema mwanamke anatakiwa awe mnyumbulifu. Mumeo anaporudi kazini, mchukue, mpeleke bafuni hata kama anapajua. Alafu wewe rudi, kaa kwenye kiti, mtumie message, mwambie hakika bila wewe mambo hayawezi kwenda, maisha hayawezi kuwa burudani. Na kwa hiyo mwanamke anatakiwa awe mnyumbulifu. Naam, kwa hiyo fanye hivi. Kwa hiyo mambo kama hayo yanavyo. Lakini pia vile vile kuna sijui ni msemo au sijui ni nini ambacho, lakini wanawake wengi sasa hivi wale ambao wako romantic kwa waume zao wanautumia sana. Wanasema mume wake anaporudi kazini akishampokea kwa mahaba, mahanjumati, bashasha la furaha, anamwambia kwa hiyo mume wangu utakula ndo ule au ule ndo utakula. Sasa labda hilo kwa sababu tuna mlimbwende hapa. Tuambie kwamba hilo likoje hasa kwa sasa hivi. Kwa sasa mapokezi kwanza ya mpenzi anapotoka kazini ama mume anapotoka kazini ni kitu ambacho kinapelekea mahusiano yanazidi kukua siku hadi siku. Imagine mwanaume ametoka kazini, amechoka, amepata maji ya kuoga na vitu vingine. Alafu anamwambia mume wangu, utakula ndo ule au utakula kwanza ndo ule? Kwanza hapo anapata wapi kwanza nguvu za kuchepuka? Hizo nguvu zinatoka wapi? Hizo nguvu zinatoka. Atafikiria saa ngapi kwamba nikachepuke? Kwa nini? Ata feel like kama yuko paradise. Kila anachokitaka anakipata pale nyumbani. Mahaba yote anayapata pale nyumbani. Tena aende wapi tena? Ngoja niwahi kwa sababu kuna maneno fulani nachelewa kuyapata. Yaani huu mzigo niliochoka hapa kwa akili yangu ilivyochoka. Nilipotoka na stress kazini, nikifika pale akili yote inapoa. Kuna mtu anayenipoza. Anapoza. Ni vitu ambavyo ni vinatakiwa sana kwa mwanamke kuvifanya kwa sababu kiukweli bila hayo maneno, yani nimetoka nimechoka afu nakutana na wewe naye unipi zile bashasha. Kiukweli twende tu mbele turudi nyuma tubaki katikati. Bila hayo maneno, kiukweli maneno ya mahaba, sidhani kama upendo utaongezeka. Sidhani na sitakuwa na hamu hata ya kuwahi kurudi nyumbani. Na bora niende tu nikaangalia mpira, niende na washikaji kupata moja mbili tatu ya baridi ya moto, basi nirudi nimeshajichokea. Na hili swala nilidikizi zaidi hasa kwa wanandoa. Wanandoa wanatakiwa kufungua akili. Niseme mwanamke unatakiwa kufungua akili kujua ni nini mume wangu anapenda. Ni nini mpenzi wangu anapenda. Alafu pale pale kwenye kile kitu anachokipanda,
pale pale unambania pale. Unampigia msumari pale pale. Pale pale unagongea msumari. Yaani kiasi kwamba mwanaume akiwa amekaa anawaza. Kila saa mbaki anakuwaza. Yupo kazini anawaza hivi. Nitatoka saa ngapi? Ni wahi nyumbani. Just imagine mpenzi amekaa yupo kazini anafanya kazi and then text anakuja, "Hi darling. Mwenzio nimekumisi. Niko nyumbani mwenzako nimekumisi." Hata kama ingekuwa mimi niko kazini napata message kama hiyo. Kwa hakika kuna kitu fulani hivi kinakuja kwenye moyo kwamba yaani hata kama kuna njaa ya kufa, angalau kidogo moyo unapata kurudi kwenye hali yake. Kwenye kuongezea hapo mimi naona wanawake wengi na yuko kwenye mahusiano. Yupo yeye tu na mume wake ndani. Sasa unakuta ukirudi kutoka kazini mwanamke kavaa zake dela, kavaa na likitenge juu. Kiukweli inakuwa kidogo haipendezi. Ukiona mpenzi wa mwenzako labda umeenda kwa rafiki yako unakuta kavaa vinguo fulani hivi ambavyo kiukweli vinashawishi. Yaani unashawishi. Wewe unakaa tu na mume wako, hamna mtoto. Hamna mtoto bado. Sasa unaachaje kujiachia? Tena kwa sababu ule ni wakati wa kujiachia hasa. Nakuja nimekukuta umevaa kangamuko pale. Yaani nikiangalia ni mke wangu lakini nikiangalia unaenda na mimi kweli hapa ninao. Sasa mke umevaa dela, umeweka juu kitenge. Yaani si umevaa nguo za umefunga mabilemba tena. Wapi sasa jamani? Unamfichia nani hivyo vitu? Hapo sasa. Wakati bado hamjapata mtoto mpo wenyewe ndani. Naingia tu nakukuta umekaa kwenye sofa pale kidogo. Na unaona matamanio. Mambo yanakwenda vizuri. Lazima niwe kurudi. Naachaje kwa kurudi hapo. Na niongeze kitu kimoja. Embu wanawake wajitahidi kidogo kuwa wabunifu. Mwanaume anapotoka kazini ama anapotoka kwenye mihangaiko yake ya kila siku, anapokuja nyumbani, cha kwanza akikuta nyumba ni safi ina manukato mazuri. Alafu anakuja anakuta mwanamke wake yuko tayari, yani mwanamke ameshajiandaa, yuko vizuri, ni safi. Amempokea kwa maneno mazuri. Tu ya mwili tayari inamvuta mwanaume. Ile hagi kazi ya wao, mume wangu. Kazi ya mwanaume tayari anaanza kufikiri. Anaanza kufikiri, mke wangu na hivi alivyo msafi, matamanio yanaanza kujengeka ndani ya mwanaume. Twende, mwanaume anakuta tena kitandani penye uko vizuri. Sio uwe vizuri, atumaanishi uwe mtanga, hapana. Lakini na uchaga wako huo. Na uchaga wako huo huo. Una kitu gani kipi ambacho kila siku, unajua mwanamke kila siku unataka uwe introduce kitu kipya kwenye. Uwe creative, uwe maneno mazuri. Na ndio maana hiyo ndio ina maneno mazuri. Hii kitu inafanya yani unaiteka akili ya mwanaume complete. Yani mwanaume akikaa hawazi kitu kingine. Yuko kazini, akili inawaza nyumbani. Kwa nini watu wengi wanasifia Tanga? Sijui Tanga ku Tanga ni watu wale wale, yani wale kama wanyakisa, kama wasukuma. Lakini sasa wale watu ni wabunifu. Yani unafika kweli unawekewa kwanza maji ya mdalasini. Maji yamechanganywa mdalasini. Acha kama chai. Tangawizi huko ndani. Sijui tofauti ya wewe na chai inakuwa ni sukari. Safi kabisa. Unaona? Sasa unamkuta mwenyewe ananukia. Unaenda na yani kitandani kidogo ana kuna mambo ambayo anajiongea, sio mpaka unaanza kumweka mwanangu, hebu fanya hivi, fanya hivi, hebu badilika hivi, fanya hivi. Hiyo inakuwa na mtu amelala fofofo mpaka ana sauti na alikuwa anafanya nini? Mtu mwanaume ameanza bashesha vizuri, mwanamke umekaa umepoa. Umeweka utengeneze. Mwanamke jichetue, wewe ni mtoto wa kike. Weka hivi. Okay, vizuri, jiweke vizuri. Kuna vimitego, kuna vile vimitego ambavyo unajua wengi walikuwa wanasema kwamba wanaume sisi hatuna ule romantic. Yaani ukifika tu ni kumkamata kama ni mwanamke, unaweka tu ni viwili vitatu tayari. Lakini sasa hiyo tatizo imekuja mpaka kwa wanawake. Ndiyo. Yaani wanawake hawajiweki ile kwamba hawajiweki. Niko yaani hawamshawishi mwanaume. Kuna ile kumshawishi. Anakushika, sijui amekuhagi nini, anakutoma. Wewe upo. Wewe umetulia. Umetulia naona skin. Unakuwa kama unawaza sijui vitu gani. Kuna ile wakati huo wanasema kwamba nikikushika, kuna sehemu nikikushika unaonesha response. Unaonekana anapakazia pale mahali. Yaani kuna vitu ambavyo wengi unaweza kukuta wako kwenye mapenzi lakini hajui kwamba mwanamke ni mshike wapi mke wangu. Na unakuta amekaa labda miaka mitano. Ila ni mshike wapi labda aweze kufurahi, niziguse zile hisia zake, nizichokonoe vipi ili sasa ziamke. Alafu sasa mambo ya wake pale ili kila mmoja aweze kufurahi na roho yake. Sasa hapo utajiweje kama mwanamke yeye hajiweki katika yale mazingira ya wewe kumjua zaidi. Kwa hiyo inabidi mwanamke yeye mwenyewe aanze kujiweka. Yaani ukimshika sema na hapo unasema kumbe ndio hapa. Kwa hiyo inakufanya wewe hata katika swala zima la mapenzi pale.
katika kitanda pale. Hawati shida sana ya kugalagala huku na huku najua. Mwenzangu huyu, kwa sasa hivi ni muandae vizuri. Ila nikigusa maeneo haya. Naenda direct tayari, na mfahamu zimempotea. Tayari. Na wataalamu wanasema kwamba mtu yeyote ambaye haridhiki katika mapenzi, huyu mtu anakuwa na msongo wa mawazo, huyu mtu anakuwa ni mtu wa kukasirika kila saa, huyu mtu viburi lazima vimjae. Kwa hiyo tufanyeje basi? Mwanamke na mwanaume kila mmoja awe responsible. Unajua swala zima la mapenzi ni kila mtu kuchangamka. Kila mtu kujua mwenzangu anapendelea kitu gani. Ukishajua mwenzako anapenda kitu gani, kamia pale pale. Hakikisha juu chini mimi mpenzi wangu anaridhika. That means stressi hazitokuwepo. Sijui mtu kukunja sura kila saa. Hazipo kubugu. Kuanza kukusaliti saliti na mawazo kama hayo yanapotea. Zaidi na zaidi utakuta kila saa mpenzi wako anasmile every time. Naanza kukusifia nje kwamba jamani, yule mlimbwene niliyompata ni Mchaga kutoka Kilimanjaro Moshi, lakini mambo yake ni hatari. Mambo ya hatari. Kwa hiyo watu inabidi tuelewane katika hilo kiukweli. Yaani tusichukulie mambo kwa kusema, yani kama kwa ujumla au tunachukulia mambo kwa uzoefu kwamba yule si ni mke wangu, ameshakuwa mke wangu, hapana. Yani tufanye ile kwamba nimridhishe na yeye aniridhishe. Kila siku niwe mbunifu wa kitu kipya. Kitu kipya ambacho kitamuongezea kwamba awe na hamu zaidi ya kumkumbuka. Yaani unajua vitu kama hivyo tunavifanya ili mradi kuteka akili. Unajua akili ukishaikamata. Wapaswa eti kumpiga yani, kumfanyia nini? Kisaikolojia tu. Unacheza na hisia. Unacheza na hisia. Ndugu mtangazaji, na kuna uli mbukeni umekuja kwa mwanamke anasema mimi niangaike na mtoto wa mtu kwa sababu gani? Yaani niangaike kumridhisha mtoto wa mtu wakati atachepuka. Kwa nini huyu mtu achepuke? Kwa nini ufikirie katika kuchepuka? Huyu mtu anachepuka kwa sababu kuna vitu havipati. Kuna madini. Huyu mtu ameyakosa. Sasa wewe ukiwa kama mwanamke, pambana kujua je, ni madini gani mpenzi wangu ameyamisi? Ni kitu gani mimi sifanyi? Yaani mpaka mwanaume akikaa, akili haiendi bali na wewe. Awe kazini, awe shuleni, awe wapi, akili yake hakikisha muda wote inakufikiria. Mwanamke fanya vile vitu ambavyo unajua kabisa hivi vitu huyu jamaa achomoki. Achomoki hapa. Yaani hapa nikishamtight hapa, akitoka hapa, kuisha habari, akili yake anapoenda huko amfikirie mtu mwingine. Unakuta kuna ile eti mtu amechepuka afu unasema hivi umekosa nini kwangu? Umekosa nini? Unakuta wewe labda una shepu, mashauri, mtoto kutembea, kila mtu anageuka. Ndiyo. Lakini yeye kaenda kuchepuka kwa mtu ambako yani tofauti ya yeye na mua. Sasa inakuwa ile, kwa nini umeenda kwa yule mtu? Akifikiria vitu anavyopata kule, ingawa yule mtu labda ni mwembamba, ni nini? Labda hana shepu nzuri, sura hana. Mtoto yuko mnyumbulifu tunaita, ni mnyumbulifu, ni mdadi. Anadadisi vitu, ana yani ni creative. Kwa hiyo wewe kama wewe lazima akili yako yote, hata kama una watoto 10 kiukweli. Lakini ukakutana na katoto labda kako fulani kana ka form 4 labda au ni ka form ngapi kanakupa vitu kama vile lazima niongeze pia kitu kimoja hapo. Swala jingine pia ambalo linaweza nikafanya mwanaume kutoka nje ama kuchepuka, bwana, kuna hivi vitu wadada, uzungu unakuwa mwingi. Uzungu unakuwa mwingi sana yani masaa yote mtu mikucha iko. Mwanaume kidogo umesha mkwaruza na makucha. Aya makucha unafanya vipi usafi? Ambao usafi, unajua maumbile yetu kwa jinsi tulivyoumbwa, yani mwili wetu unaproduce uchafu mwingi sana. Sasa unahitaji usafi wa hali ya juu. Unaweza vipi kufanya usafi angali mikucha ipo kama ya gigimani? Unaweza vipi? Kwa tujitahidi kidogo hizi kucha basi zisiwe ndefu sana. Sasa sometimes turudi pale niliposema kwenye usafi. Sasa huu usafi niongelee kwenye swala zima la kwenye tendo pale. Mwanamke sawa, uko msafi, umejiosha vizuri, uko sawa kila mahali. Je, hizi nywele una uhakika gani azitoe harufu? Unajua wanaume wengi sana wanalalamikia swala la harufu za kwenye nywele. Unakuta mwanaume yupo kitandani na mwanamke wake, sasa tena nywele zinanuka, nywele zimenyeshewa, nywele feelings zinakatika. Kuna hisia zinaondoka pale. Yaani tayari ninapogusa kidogo uso, ninapokuja kidogo napata harufu fulani, kwa hiyo mambo kidogo yanakuwa mengi. Kwa kumalizia malizia hasa, tusimchoshe sana
ndugu mtazamaji wa Jackson TV. Naam, sasa kwa kuhitimisha kwenye hoja hii ambayo tunaiongelea kwamba mwanamke anatakiwa kuwa mnyumbulifu hasa kitandani pale na vitu vinavyofanana hivyo. Unahisi kwamba mtazamaji wa Jackson TV anapenda kufahamu zaidi hasa yule wale walimbwende. Anapenda kufahamu kwamba mambo gani sasa yatakiwa yafanyike pale? Unyumbulifu huo ni upi hasa? Okay, kwa kuhitimisha niseme tu kwamba wanawake lakini pia na wanaume tuzingatie swala zima la usafi, kwa sababu usafi ndio kila kitu. Ukiwa msafi basi hata na mambo mengine naamini yataenda sawa. Lakini pia kitu kingine, tuhakikishe ubunifu wa hali ya juu kwamba unapokuwa kitandani hakikisha mpenzi wako anaridhika. Kama mwanamke asikae kama gogo. Yaani kidogo unakuwa unanyumbulika. Unanyumbulika. Mimi niko naangaika alafu wewe utafikiri zile wanasema kwamba mwanamke anapata 78% sio 75% alafu mwanaume anapata hizo 20 ngapi. Lakini anayehangaika sana ni mwanaume. Ndio. Sasa wewe unakuta umelala tu hata kukatakata mauno feni hivyo inakuwa hamna. Feni inakuwa kidogo bado haijaharibika. Inakuwa kama vile haina. Haijaharibika wanasema. Bado wanasema uwefu huo mwanamke anatapaswa kuwa feni mbovu. Feni mbovu. Ile ileweke inaenda huko na rudi. Mikatiko ile iwe vizuri. Safi kabisa yani. Na wanasema kwamba unajua shughuli ya mwanaume au shughuli ya mwanaume unapokuwa kitandani unapaswa, yani tutaongea vyote au mtafanya vyote, lakini mkishafika Kilimanjaro pale kileleni mambo yanakuwa burudani. Ni kabisa. Sijanyua nywele zangu, mnalionaje hilo? Na niwaambie tu kitu kimoja, kwa kweli hakuna raha kama kufika pale kwenye mlima. Kwenye mlima Kilimanjaro kileleni pale. Kwa hiyo tuzinga, yani mwanamke, mwanaume, zingatia sana kwamba je, mwenzangu anafika? Hakikisha fanya chochote unachoweza ili kuhakikisha kwamba mwenzako pale anatakiwa kufika. Na unamfikisha vizuri. Ipasavyo. Kama hapo na hapo nadhani shida kubwa iko kwa wanaume kuwafikisha wanawake. Mwanaume wewe, yani mwanaume haina shida. Kufikishwa yani wewe hata kuangalia tu unaweza ukafikisha. Yani ukiona tu nini unaweza ukafikisha. Tayari unaweza ukafikisha, lakini mwanamke, unajua kitu kinachosumbua sana wanaume ni katika kumuandaa mwanamke. Sio kumuandaa kwamba ni kupigie simu kwamba kesho tutana. Ndio tukutane, no? Yaani ile process nzima kwamba ameshakuja. Sasa yupo kitandani. Unaanza vipi kumuandaa? Nadhani inabidi hii kitu tuitafutie seminar moja. Seminar moja. Kwa sababu hili ni somo kubwa, linahitaji darasa kubwa, kwa tutaitafutia siku. Yeah. Lakini kama inahitaji darasa, bado tunamwacha mtazamaji wa Jackson TV njia panda. Ana kudokezo tu kidogo, labda mwanamke anapofika, mwanaume tayari umeshafika pale, mmeshakutana na mmeshafahamiana. Sasa unajua kwamba au mwenzangu, mbona nikimgusaga hii sehemu ana kidogo anatoa kamlio fulani. Kumbe hapa ndio panatakiwa nipigilie msumari. Na hapo kama nilivyosema mwanzo, nilivyosema mwanzo kwamba inabidi umjue kwanza, kwamba nikimshika sehemu fulani hapa, hapo tu mimi ninamaliza. Kuliko ile kwamba unaanza sasa kushika shika, yani ueleweki unagusa hapa, unagusa hapa, inakuwa kama haipendezi. Lakini ukienda direct tu kwamba nimelenga nimshike sehemu fulani ili alege, yani aishe kabisa. Aishe kabisa. Nitafocus kwanza na ile sehemu muda wa dakika kadhaa. Sio kwamba tunakuwa kama kuku. Kila mtu anakimbia. Baadhi ya watu wengi sana wanasema kwamba maeneo ambayo unaweza kumfikisha ama kumgusa mwanamke alafu akapata kale kahisia fulani hivi, mimi sijui, sina uhakika, lakini wenzangu mtanisaidia kwamba wanasema kuna eneo labda la shingoni, kuna sikioni. Sasa hapo ni kulingana na mtu mwenyewe. Ni utofauti. Maeneo yako mengi. Kuna ile zile sehemu za mishipa, sio ya mishipa ya damu, kama vile kwenye sehemu za mikunjo hizi, kwenye unyayo, mtu akaruka mpaka juu ya bati. Lakini kuna mwingine kwenye shingo. Kwenye shingo. Mwingine kwenye sikio. Kidogo tu ukitumbukiza tu. Unaona anaanza kutetemeka hivi. Cheche anazipata mwili. Yaani maeneo ni mengi. Kwenye chuchu. Ndio tunarudi tena kule kwamba unatakiwa unamjuaje kumfahamu mwenza wako. Yaani unajueje? Bila yeye kwanza
kunani yani kujidhihirisha kwako kwamba mimi bana unajua kuna zile text sio tuna text tu umekula umefanya kuna vitu kama vile hivi mimi nikifanya unajisikiaje yani kuna vile vitu ambavyo ni vya msingi mlimwende ametoka kutujuza hapa kwamba mnatakiwa mwe marafiki kwa urafiki maana yake mnatakiwa kushare each and every kila kitu yani, kwamba mwenzangu unajua tumepiga kweli show lakini mbona kama vile sijaona ni mbona unaregea unajua kuna sehemu niligusa afu nikaona kama nati zimepotea hivi ume mbona mawazo na kwa pale ndo inafikia mpaka watu wanakuta anaonga gari kwa sababu unakuta katoto kadogodogo kana mjua ukimkamata sehemu fulani mimi nakwambia anatoa check mapema sana na anatoa nyumba sasa wewe ndo inabidi ufocus na hiyo sehemu yani twende tu mbele turudi nyuma tunabakia katikati. Tunasema hivi focus na hiyo sehemu. Make sure unajua sehemu. Yaani unaweza ukazurura sana. Unashika huku unafanyaje? Tusifate zile simulizi za marafiki zetu kwamba mimi mpenzi wangu nikimshika huku ana unaiga na wewe kwamba nikamshike pale. Watu wako tofauti sana. No. Yaani wewe muambie kuwa wazi tu. Kuwa wazi. Bana hivi mimi niki kwamba mwenzangu mimi yani ukinishika hapa basi umeshamaliza kazi yote kazi itaenda burudani kabisa. Kila mtu ataenjoy. Kuwa wazi kila mtu ataenjoy na bila shaka mambo kama haya yatapunguza hata mambo ya usaliti, kutoaminiana, mnakuwa wawazi, mnajengana na bila shaka mambo yenu yatakwenda vizuri. Ndugu mtazamaji wa Jackson TV kama ambavyo umepata uhondo utamu wa kipindi chetu kama kinavyosema asali ya penzi kwa hakika umeilamba asali ambayo tumeikusudia kuipata nilikuwa na mlimbwende hapa na mtanashati lakini moja kwa moja tukatamatishe tusikuchoshe lakini mambo mazuri zaidi nitakupa wiki ambayo inafuata tukatamatishe na ushauri tukianza na mlimbwende kwamba watoto wa kike tumeongea mambo mengi lakini wewe unawashaulije sasa katika yale mambo yote ambayo tumeongea alafu baadaye tutafuata kwa mtanashati naye anawaza nini kuhusiana kwa wakaka wa baba na watu wote ambao wako kwenye jinsia ya kiume. Na mimi kwa kuhitimisha ni kazie tu swala la usafi lakini pia ni kazie pia swala la heshima kama nilivyosema heshima na kauli nzuri tuhakikishe kwamba wale ndugu wa wapenzi wetu basi tunawapenda tunawajali marafiki zake tuheshimu na kila mmoja wetu lakini pia tuhakikishe wenza wetu wanakuwa na furaha wakati wote hii itasaidia sana katika kukuza mahusiano na mapenzi na hatimaye hata ndoa mpaka ndoa mlimwende huyo anakuambia bana heshima ndo kitu muhimu sana lakini mtanashati kwa upande wako ukiwakilisha naweza kusema hivyo ukiwakilisha wanaume wote na washikaji wote tunaweza kutumia neno hilo wewe maoni yako hasa ni yapi kimajumui mimi kwangu mimi wavulana waache ule mfumo dume yani ule kwamba mimi ni mimi kwa hiyo wewe ni mpenzi wangu au wewe ni mke wangu inabidi unisikilize yani tupeane ile nafasi ya kila mtu kuheshimu maamuzi ya mtu kwamba kila mtu kwa sababu wote tuko katika ndoa au wote tuko katika mapenzi basi wote tuna jukumu la kukuza haya mapenzi au ya kukuza hii ndoa sasa tusiweke kwamba mimi ninachoamua na wewe uamue ila swala lingine kikweli wanaume wenzangu tunafeli hapo kwenye kumjali mwanamke tukiangalia masuala mazima ya kwenye tendo au katika masuala ya kawaida kwenye kumjali yani mwanaume kiukweli ni wachache sana ambao unakuta anamjali labda kwa kumtumia texti, kumjulia hali, yani yale maneno ya kimapenzi kiukweli sisi wanaume yanakuwa kidogo ni adimu lakini tujitahidi sisi kwa sababu tunajua kabisa hii jinsia nyenzetu au jinsia ya watu wenzetu hii inapenda sana kujaliwa yani wako kama watoto wanapenda sana kujaliwa kuwekwa karibu kwa hiyo tujitahidi katika hilo lakini pia katika tumeongelea sana kwenye swala la tendo pale tujitahidi kujua ni jinsi gani mpenzi wangu au mke wangu ninamuandaaje au ninamwekaje katika yale mazingira ambayo na yeye atafurahia mapenzi usijiangalie wewe kama wewe kwamba nimemaliza tu kufanya hili tendo nimeridhika basi nimeondoka yani wengi wanachoferi ni hicho kafanya kapiga zake kimoja kamaliza kaondoka sasa huyu unamwachaje atavumilia labda kwa
kwa muda fulani, lakini itafikia muda atashindwa. Kwa hiyo ataanza sasa ndio hayo mambo ya kuchepuka, kuwa na watu wengi ambao itakuwa itapelekea penzi linakuwa katika hatari ya kuachana labda na kufanya mambo kama hayo. Kwa hiyo tujaribu kubadilika. Pia usafi ni kitu ambacho kila mtu inabidi kwa mwanamke na kwa mwanaume inabidi tuzingatie sana. Mimi naona ndio ushauri wangu. Asante sana. Mimi kufikia hapo sina la ziada, sina hata la kuongeza. Bila shaka wewe mwenyewe mtazamaji wa Jackson TV umejifunza mambo mengi zaidi kupitia kwa Mlimbwende, lakini pia kupitia kwa Mtanashati. Hii ndio Jackson TV. Sisi tunakuhabarisha, tunakujuza, tunakuelimisha na kukupa burudani kabisa. Bila shaka umejifunza mengi, lakini pia vile vile umeburudika kulingana na kile ambacho tumetoka kukiongelea hapa. Basi wiki ijayo majira kama haya saa 4 kamili Jumatano utatupata live vizuri kabisa katika kipindi kama hiki, tukikuletea mada nyingine ambayo kwa hakika itakufundisha na kukuelimisha vile vile katika kipindi chetu cha Asali ya Penzi. Langu jina ni Godfrey Michael Mwegole, unaweza kuniita Mr. Malavi Davi. Nilikuwa naye Jacqueline Shirima. Naam, na mtanashati pale anaitwa Jonathan Majura. Basi sisi hatuna la ziada, tukuage tukisema bye bye, bye. Katika mapenzi kuna mambo kama usaliti, furaha, chuki, msamaha. Mapenzi ya dhati na mengine mengi. Haya yote yanapatikana katika kipindi cha Asali ya Penzi hapa pa Jackson TV.